Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi ambacho nakipenda kwa ajili ya kufahamu info zote za burudani ambazo zimejiri humu duniani. Nafahamika kama Kendry Albis, the gossip commander, the interview copy wa kimataifa, mzoma dakika na dakika zangu zitakuwa bora, dakika lisali moja, lisali tu la burudani ya kuzungumzia vile vile ya mziki. Sipo peke yangu ambao utakuwa nafikisha kwamba wanafanikisha, kulia kwangu ipo nani? I go by the name Eve Nyaga, kama kawaida, kama K, and today on Chitchat, always on Chitchat, we give you the juiciest gossip, movie reviews and new music releases. Okay, and my name has not changed. I am Patricia Muriuki, kama kawaida, and today, please talk to us across our social media platforms. Tell us where you're watching us from. Contribute the stories that we have for you to tonight. And also, usisahau there's always that kaswali ya siku, yeah, which always makes sure that tumechangamka sana kwa studio across all social media platforms at Y254 channel. Na tukizungumzia swali la siku, anasema, what's the craziest thing you've ever done? For love. Kitu kipi umekifanya sana ambacho ni crazy kwa ajili ya mapenzi? Umesafiri kwa msafara wa muda mrefu, ama je umeweza kutumia hela nyingi kwa kuchukua mkopo? Ama ni kitu kipi umekifanya kwa ajili ya mapenzi? Tuambie. Umetembea saa 7 za usiku, saa 9, sehemu ambapo unajua kuna mbwa kali? Sijui. Ndio unajua. Taarifa zote tupe. Komenti zote tuachie. Au vipi? Ila kikubwa nataka nifahamu tu mwanzo kabla tuzoeza kuona zungumzo na watu ambao wapo sawa. So mwisho siku mpo vipi? Mimi niko salama, niko shwari. Nataka tutupige hizi story because leo ni moto moto. Leo ni mata. Kanki, fire. Patricia, hoti. Mimi niko salama, niko poa, nashukuru Mungu. Kupambana tu na maisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu nyote mpo wazima, pia ambao wanafanikisha kipindi sehemu za nyuma, pia wapo wazima na watazamaji pia wapo wazima watazama. So, moja kwa moja. Vitu ni vingi vimefanyika na kuna story tulizungumza way back kitambo sana tukizungumzia wakati miziki ya wasanii wa genge tunambao wanafahamika kama Sellers, ngoma yao kwa katika YouTube channel ya Mwalimu Recho ambaye alikuwa anasimamia hiyo time. Na tukasema kwamba wafungue zao sababu itakuja ku affect mwisho siku wakitaka wazidi wanapozidi kuwa sio. Na wana, kama wasanii for professionalism na branding, kila msanii anahitaji kuona vitu vyake. Sijui kama unanipata. Na tulichokisema miezi ama mwaka uliopita, sijui, sikumbuki sana, lakini naamini ni miezi kitambo sana. Si miezi, I think it was sometime last year. Ni kama mwaka. Kilichosema leo kimezalika na kimezaliwa. Sijui kama nanipata. Na nikisema hivyo ni kwamba Sellers hawana tena hati miliki ama na uwezo wa kuaccess account zao. Na ndo hata niwasomea alichoandika Peter Miracle Baby. Aliandika announcement to our dear Sellers family. Akaandika tumeanza scratch social media accounts zetu zote, new ones to be announced. Tulifanyiwa ile kitu sini life. For now subscribe to our new YouTube channel, link kwa bio. Na ukiangalia sasa hivi hawana ni uwezo kwa access social media zao. Naamini hiyo ni Instagram, social media ni Instagram, Twitter na vile vile Facebook, sio? Lakini pia YouTube ni same, na kuna ndio hiyo ukiona hapo ilivyoandikwa iko kwenye screen sasa hivi. Lakini kuna chat ambayo pia ileweza kufanywa na tovuti ama mtandao ambao unakisha kama unapeana umbea au mwingine unafunika kama Nairobi Gossip Club. Waleza kuchat huko katika na chat na Masilva. Na walikuwa wanazungumza na Masilva, akasema kwamba Mwalimu Rich wanahitaji 1.5 million to give us our login. Imagine it's our work. Na sijui mnaichukuliaje binafsi. Je, unahisi kwamba Mwalimu Rich atendi haki ama ametenda haki kulingana ile ambacho kazi ambayo amefanya? I don't know. Sijui kwa nini artist wanazidi kuteseka. And if you out there na unafanya, fungua tu channel yako. I think usitake kudanganywa na mtu ati, wacha tutumie channel yangu because I have a huge following. Grow yours pole pole. Because these things happen, by the way, na inaweza happen kwa anyone. And it's not right. But wao ndo wanajua what they're working on. Kwa nini she needs 1.5 million. Sisi hatuwezi jua falling out yenye iko huko chini ya meza. Sababu naamini mwisho siku aliyochukua kama ndio vijana wanaanzaanza tu. Na naamini sijui ile ngoma yao ilihiti kabisa kwa niitwaje. Nini wa mlambezi. Wa mlambezi ile. So mwisho siku akachukua kutoka hapo. Na amewasaidia kwa mengi, naamini kwa professionalism, kwa kujili ya mazungumzo na vitu vingi. So naamini labda vijana sifa zao nimezisikia kwamba vijana ni vichwa vigumu. Vijana wasikii na vijana wanafanya vitu on professional. So naamini mwisho siku dunia mbili zimekutana na dunia mbili ambazo ziko sehemu tofauti. Nazungumzia dunia ya juu na dunia ya chini. Ilipokutana
dunia juu labda inajua. No, lakini acha nikwambie, let me tell you. Sijui unanipata. Sasa kitu ambacho kilitokea. Na ni fununu ambazo mimi nimezisikia. Unajua katika umbea atusubiri tukusikia. Lakini tunawaambia kila sehemu ambao wana watu karibu na wale watu, sio? So mwisho wa siku inasemekana kwamba hawasikii wakiambiwa fanye kina kina, mwisho wa siku waliweza kudisappoint vitu vingi ambavyo vimeleta hasara nyingi. So mwisho wa siku kufanya ile kitu ni either warudishe hela wapewe vitu vyao ama ipokee. There are two sides to this story. Yeah. So wewe ukikuja useme ati mimi ni kichwa ngumu, pengine hatujui huyu mwenye anasema ni kichwa ngumu, kwa nini anasema hivyo, ama mbona yeye amekuwa hivyo anasema hawa watu ni kichwa ngumu. Hatujui makosa yake. We don't know her shortcomings. Hatujui shortcomings za nani za Miracle Baby. Ndio nasema just within themselves they know the problem, they know the root of the problem, but which we don't know. But at the same time I also feel whether niko kichwa ngumu ama siko kichwa ngumu, it's my content. Give me access to that. Acha nikombe kitu kimoja wakati mnasema it's my content, endelea afu nitaendelea. Sababu the ones wao ndio wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha, because at the end of the day, even if someone sits down and writes the music for you, or someone sits down and manages you and that stuff, if you don't bring yourself into that, you also have a part that you've a role that you've played kufika mahali ambapo umefika. Kwa hivyo mimi I feel wanafaa watoe, whether wako vichwa ngumu ama si vichwa ngumu, the same way we said your last year when we were talking about this story, and I remember I said one day one time they will need to have access to this content, to their own things, and it's going to be so hard for them to get it. And look at it right now. I feel like they're supposed to wapatia za social media. If we have anything pending in terms of pay me this, pay me that, let's deal with that badai. Na kuna koti, mkikata, mkisiposikizana, we have the courts, go to court. But see it, you ushikilia tu hivyo ufungie watu wao. Unaweza ukashikilia sababu, wacha niwaambie kitu kimoja katika hii biashara ya burudani na biashara ya content production. Kwa mfano leo Eve atakuwa na studio ya kwake na umchukue msanii umwandikie nyimbo ama aandike nyimbo yake, lakini wewe utamfanyia kila kitu, you are the executive producer. Yeah. Umenipata? Wewe una umiliki mkubwa sana wa hiyo kazi. Si content yake kama yeye ana share tu katika hiyo content. Lakini ni content yako, sababu wewe ndio umechukua na ukapanga kile tunavyotaka kiwe. So hatuwezi tukajua, je, Mwalimu Rachel alikuwa anapanga kila kitu kikakuwa hivyo? Ikawa ndio sasa hii ndio the major shoulder wa content. So ana control, full control ya kila kitu. Ukiangalia beat ya Kiga, aliweza kuchukua kina Nyashinski alikuwa anafanya magoma. Ndio alikuwa na full share, full control na hiyo content. Lakini hata kama kina Nyashinski ndio tunaoona pale, lakini ambaye anapata mapato makubwa ni nani like katika kuna watu behind, kuna watu behind this artist. So si wao tu wa wasanii, kuna mtu aliamua hamna social media, nitawatengenezea itakuwa hivi, nitafanya hiki na hiki, nitawasaidia kushoot video. Si wewe peke yako, ni watu wametengeneza, na ni team kubwa imetengeneza, na wametumia hela yao, si imefanyika bure, sababu mwisho siku ndio ifike hapa, kuna nauli inatoka wanakuja hapa ndio ifike kila sehemu. So mwisho siku na agree na wewe 100% but I still feel hivyo Patricia anasema si vizuri like kuwa hold their social media accounts zao if there is any pending business involved court or even as artist. Najua unaweza kupata labda wasanii labda hawataki kuingia katika si hata namtetea Mwalimu Recho, inaonekana kama namtetea manini, lakini unaweza pata wasanii mwisho siku wamekuwa vicho vigumu ama wamegoma kuingia katika maelewano, na njia rahisi ambayo anaweza kaitumia ni kuweza kushikilia zile vitu ndio wachukue. Even but kwa nini I think as an artist for people watching nyingine us today, and kuna mtu ambaye anataka siku moja kujukua msanii, it doesn't matter in what capacity or if you want to do business with someone, then sit down and draft a contract that at least protect you, that even if you have 1%